ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال القائل: كم قد على مثل مضى شرف كما على برسول الله عدنان. Ukisoma Qur'ani utakutana na watu maalumu, hao wanaitwa ni watu wa tarbia, yani watu wa malezi. Mfano wake kama vile mzee Luqman, yeye alikuwa ni mtaalamu katika upande wa malezi. Wenyewe wataalamu wa mambo ya tabia wanasema ujinga umegawika katika sehemu kuu mbili. Kuna ujinga unaitwa aljahlu sifa au hal, ujinga wa sifa. Pia kuna aljahlu marad, na kuna ujinga ni maradhi. Kwenye ujinga sifa, mwanadamu yoyote lazima awe nao. Mfano, ikiwa wewe ni mtaalamu wa sheria, basi kuna mengine mambo ya gereji wewe vile vile. Ikiwa wewe ni mtaalamu wa gereji, basi kwenye upande wa udaktari wewe vile. Na mwanadamu kaumbwa hivyo. Sasa wataalamu wa malezi wanasema ujinga huu ni ujinga unaitwa sifa, kila mtu atakuwa nao. Lakini kuna ujinga wa maradhi. Ujinga huu ndio ule ujinga ambao unazalishwa na vitu vikuu vinne. Cha kwanza alhasad, alhiqd, alkibru, alhujub. Husda, hiqdi nongwa, kibri kwa maana ya kiburi, halafu la mwisho ni alhujub. Mimi leo nataka, kwa kuwa tumemweleza mzee Luqman, acha tuseme katika upande huu wa hizi mbili za mwisho, alkibru walujbu. Ukitazama alkibru walujbu utakuta zinafanana, lakini taarifu zake ziko tofauti. Ukisoma katika vitabu vya malezi wanaeleza alkibru, sema huwa ihtiqaru, ni dharau yakau fi lqalbi, inayoingia katika moyo bisababi taazuz, kwa sababu ya utukufu. Na wanasema kiburi siku zote wenyewe, al-umara wal-ulama, yani viongozi na wale wataalamu, na mwisho al-aghnia, matajiri. Mtihani tuliokuwa nao, ikiwa wewe fakiri, huna kitu, sio msomi na wala sio kiongozi, ukiwa na kiburi, maana yake ni maajabu. Tena ni maajabu makubwa. Ndio maana hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika kitu ama katika watu ambao hawatazungumzishwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawachukia, mmoja wako ni yule fakiri jeuri. Kwa sababu sio jambo lake, fakiri jeuri. Nilikuwa nazungumza na bosi wangu leo asubuhi. Bosi wangu ni shetani. Nilikuwa nazungumza naye, alikumbusha kitu cha Sheikh Abdallah cha urembo kwa akiwasomesha tafsiri ya wailun likulli humazatil lumaza. Sheikh alikuwa anasema wailun likulli humazatil lumaza, mbele ukiendelea, wenye sifa ya kuwa kutafuna tafuna watu hawa kwa maneno maneno, sifa hii wenyewe, alladhi jamaa malan wahda, watu wenye pesa ndio tajiri. Sasa wewe ukiwa fakiri alafu unakuwa na tabia ya usengeni usengeni, maana yako mjingi za shimo sila, kama ilivyo kiburi. Kwa hiyo kiburi ni dharau inayoingia katika moyo, ambayo dharau hiyo inasababisha kwa sababu ya utu. Tukienda kwenye taarifu ya al-ujub, al-ujub wanasema
Nirukyatu nafsi biaini kamali wal jamali. Yaani mtu kujiona katika jicho kwa jicho la ukamilifu na uzuri. Hapa wanachuoni wao wakamuongeza mwenye sifa hizi ama mwenye sifa hii ya kujiona ni hao hao tuliowataja mwanzo kwenye kibri, lakini muongeze na mmoja, mwanamke. Sasa mwanamke akawa anaamua kujiona katika uzuri ambao hata yeye mwenyewe haujui. Maana yeye ni mjinga, kwa sababu kwani wewe ulisema umbo hipo hulivyo? Jibu hapa. Sasa maradhi haya al-kibru wal-uzbu, Mwenyezi Mungu katika sura Luqman anasema wala tusahid khaddaka lin-nasi wala tamshi fil-ardh marah inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Aya hii hii rudi katika sura al-Isra, kama hii inayofanana katika sura al-Isra aya ya 70, wala tamshi fil-ardh marah innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Sifiwe Mtume Muhammad. Aya hii ama hizi mbili tulizozitaja zote hizi zinakataza tabia ya mtu kuwa na kiburi na kujiona. Na walillahi alhamd, ukisoma katika tafsiri mbalimbali, moja katika tafsiri inaitwa Fathul Qadir ya Imam Muhammad bin Ali ash-Shawkani, yeye anaeleza katika kutafsiri ali wala tusa'id khaddaka linnas, akitafsiri neno sa'id, neno sa'id wanasema kwa Waarabu ngamia akiwa kaumia shingoni kapata maradhi kwenye shingo, basi yale maradhi si yanamuumiza, basi shingo yake yanairudisha hivi, yani anaielemeza upande ambao hauna tatizo. Hiyo ndio neno sa'id. Sasa Mwenyezi Mungu akalitumia neno hilo wala tusa'id khaddaka linnas, maanake kwa tafsiri usiwadharau watu, wala tasahi khaddaka linnas wala tamshi fil ardhi maraha, usitembee katika ardhi kwa kujivuna. Kwa sababu yani inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hampendi yule mtu ambaye mwenye kufanya kibri na kujivuna. Na huko Mwenyezi Mungu katika sura Al-Isra akakazania sana, anasema usitembee kwa maringo katika ardhi, kwa sababu hata ukijidai kudumbika katika ardhi huwezi kuitoboa. Wala tabluga al-jibala tula, na wala milima huwezi kuipita kiurefu eti kwa sababu wewe ni mtu mwenye kiburi. Nimetanguliza beti mwanzo wakati nimeanza kwa alhamdulillah yangu. Nimetanguliza beti nasema kam min abin qad ala bibnin dura sharafi kama ala bi rasulillahi adnan. Wazazi wangapi wamepata utukufu? Wangapi wamepata utukufu? Maana yake hii ni kam el khabaria. Wazazi wengi wamepata utukufu kwa sababu ya utukufu wa watoto zao. Kama ala bi rasulillahi adnan, kama mzee Adnan alipopata utukufu kwa sababu ya Mtume Muhammad. Ujumbe wangu, tuko kwenye shule ya kimadrasa. Watoto na vijana tusiwaangushe wazazi, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumwangusha mzee Adnan. Hakumwangusha mzee Adnan kwa sababu yeye, wakina Adnan walikuwa wengi kipindi cha Mtume Muhammad na wazee wenzake. Mzee Adnan nani anawajua? Leo ukienda China ukitaja tu Adnan watu wanamjua. Adnan ni jaddu rasulillah kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Muhammad. Na wewe, mimi na wewe, hakikisha usimwangushe mzazi wako. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.